Ya, ni mambo inaendelea hapa. Hata twende. Tuingize kabisa. Na tukipata miti. Inaweza ndungwa bana. Hapo wanajenga wana nini anapanda miti kwa tunda. Na watu wengi. Pana kwa rafiki yangu daktari. Ndio nasema kwa ngapo. Nimemwambia leo ndio hosi leo nitalipakasha. Bamba. Umekuwa injinia kabisa. Naona. Mpaka trip. Natengeneza hapo. Habari ya huko. Poa sana. Haijakaribiana sana. Hapa sasa ni ya kupanda nini? Kupanda miti. Nasema anatema. Yeye mwenyewe ndio anajua vyenye atafanya. Yeye ananionyesha tu vyenye tunapiga hizo boxi mpaka tumalize. Lakini hapa amesema ni shingo za kupanda miti. Lakini wasioni kama ni ukweli. Hai ni za mate. Hii iko poa. Hii iko na mabadi. Hata mimi nataka kwenda kuchimba hizo hizo. Mbona tunaela? Hii nimeogopa kabisa. Unama unimo peke yake wewe. Kachonjo. Salama, salama. Wewe mwanaume? Poa, uko chonjo? Fresh bana. Kazi mmechapa hapa kama wazimu. Bana, ngumu na kitu unapiga hivyo. Hakuna mkate ngumu mbele ya chai. Chonjo. Kwa friend wa kwa hiyo na ndakupanda miti so nukuna roundu kitu massive project kwa friend wa mama kupanda miti nune nziyo kwa hiyo kwa hiyo kwa hiyo at the end of the day kila mungu kwa haita kitu na uchunga wazee wazimalizie watoto. Watoto wako hapa. Anza na watoto kwanza. Anza na watoto kwanza. Msije mkadhulumu watoto. Mekuja akia nani? Omare, mambo mikigani tunakutomoka na wewe kidogo. Sawa. Hai, kazi safi Omari. Kazi safi. Kazi ndo sawa, eh? Kabisa.
Baya nogeza nogeza kwa ya kwa kumbe kwa kitu wanaeza muno ya ni yundu uneki yengi na ama imene ya meneza kumbe kwa ngeleki ya lini siya na siya wangu kwa ngeleki Umejua hii. Hii nimeanga kwa mahali kwa control ndio na hivadi maji. Kata. Na ifinya namna hii inatoka maji. Inatoka maji. Unaanza kusurvive nao kunywa kwa. Uliona ile movie ya The God Must Be Crazy? Eh, ndio. Ndio alikuwa anafinya anakunywa maji. Nikumbuka kweli hiyo. Damu ndio hii. Damu ndio hii. Tutaona venye wanachimbanga unakuta kwamba haiwezi kubomoka. Hawezi kubebwa na maji. Wanaya concentrate kwenda chini. Alafu pia naona alianza hivi. Na wakaeka, unaona hiyo amezungusha huu wakubwa. Sasa atakuja kuongeza tena kule huku. Huku wote aende chini deep deep. Yote maji mingi. Sasa hii ndio tunataka kusafiri naye. Eh. Mwombe zetu. Kabisa. Huko sasa huko mahali shamba yenu iko kuna ingine huko na pia mtu anaweza pia kujitengenezea yake. Naona hii hata haijakula ya kamoja. Ah, hii ni za kidogo. Kama leza na hapo. Ni hapo. So hapa hii kijaa maji hii, maji na hii mchanga ina hot water sana. Yeah. Hii ni maji unaweza kusurvive nayo mpaka hata kiangazi ifike. Ah. Aisha. Bati ataongeza, ataongeza hapa hivi. Kwa niambia atapiga, ataweka tena kama siku kazi, kama zingine mbili au matatu. Angalau afike pale. Unajua hata saa hii akianza ataenda haraka, mwenye tinga ataenda haraka because ya kwanza unajua alikuwa lazima akilia compound hii area yote. Ni saa hii hakuna kukilia, ni kuja tu kuanza kusukuma. Sasa hii kazi afanya wakati huu akiaga. Eh, anafanya wakati wa kiangazi kabla. Na huku unaanza kusema hii ni kiangazi. Huku unaanza kuja next week ukute mvua imenyanya huko. Mawingu bila iko. Si ndio hii? Si ndio hii mawingu. Mvua inaanza nje cha watu. Ya ni kweli. Ya. Na madizi. Hizo zikolewa hizo. Ni kama sisi kilea. Eh, si kubwa. Sasa. Sababu shamba nachorea chini. Mm, sasa hiyo utakuja ku ya karibu na damu. Utakuja kuweka vijana wasongeshe tu na mkono. Na mkono kwa sasa. It's a good place. Hii mchanga iko na chakula sana, hata viazi, hata hima. It is fertile. Very fertile. Alafu inakuanga loose, unaona? Yeah. Hii loose, hii hata, hii unaweza panda ngwashe, waru, kasava. Hiyo kilimbo mimi nilikuwa nataka, hata sikuwa. Simba. Hiyo ndio aliniuliza utamalizaje kama hujakelea. Nikamwambia nitakuja kulia baadaye. Wakati akiniambia wakati niliona wamemaliza na kuna baki wanao. Ya, nikaambia ingie tu. So target yangu ilikuwa ni barabara, so sikuwa na barabara ya kuingia.
kuingia. Ya kuingia. Hata for the first time ndio niingia na gari ni wakati huo. Sio wote nikazunguka hivi tena nikatoa taa barabara. Hatuna zunguka tena yote sababu ya time. Tufanye kutokea. Inaenda mpaka lakini itabidi kwa mbodi yangu na itabidi fikishe mpaka kule. Enda peleka kule chini hivi. Kule chini. Weka mkono. Lakini unajua lazima shamba kama ni kasi. Yes, ndio. Tena kazi toka hiyo shamba inafu. Hala tezupe kaya ke mabia maindo. Kwa haka kita hawa oke zewe na peki. Kena mabia maingi mwana. Sasa niko kule ngambo. Naona tulitoka kule ngambo. Tulitoka hivi. Oh, kwa mtungi ni pale. Si, kwa mtungi ni ile mabati ile. Kwa mudhama. Yeah, you. Tegwenya. Tegwenya. Ira. Give it again. You gave it. But even you come out, I was the left fresh job. You buy all on the top. Chama to Miss Manon, but in together. You can't do this thing. You are not taking the Silanga. You have a drink. On a Sasa is going in. In the account, yeah. Ni hapa serikali na tuko na mingi kama hata zingine kubwa. Hata hiyo chivu umesikia kusema hiyo ni mega, hiyo ita supply maji. Oh, hiyo anasema inajengwa. Ita supply maji huko kwote. Kuna ingine sehemu pale mbele. Huyo ndiye anaweza kuambia. Na hiyo sasa hapo wakawa kuna ile kuna project ambayo serikali walianza hapo ya upanzi wa mboga na nini. Na hiyo maji nilisikia unataka kusupply. Una kudu kwa mashiku ona more roe kigu dali more to kwa ne kwa mashiku kama ya le do mashiku le do mashiku wino le do kwa tina no sa ka ni kwa kwa na mashule alafu umeona mlima. Ingine cha mountain ya Kilibasi ndio ile. Kwa 3 million. Sawa. Unaona ina gani hizi? Sasa itakula ugali. Okay. Ugali tunakula. Nimeona itakula ugali, utanisiagia mahindi. Nikija. Aha, inatumia diesel. Oh. Okay, na duka uko naye pande hii. Kwa hivyo sitakula shida. Hapa kuna kila kitu, unga iko. Hata nimeona nini si bali na kutoka pale kuja hapa. Sio bali. Okay. Hey, that is good. Hii ni sawa. Hey, that is good. Mlikuja hapa nini? Ni ile mambo zamani diesel ilikuwa. Eh. Ni mlikuja hapa pale unasiaga nini pale? Ile ni naziaga nini? Ile. Ama ni ya mudhoko hiyo inaziaga nini ya? Ile hiyo ya hapo mbele inaziaga nini? Ya kukomboa? Inatawa nini makada ya juu? Maganda. Hiyo maganda ndiyo majeza pale? Unauzanga? Inauza. Kwa hivyo nikilisha kuko utaniuzia? Sawa. Hivyo ni kusema munazasiaga uka na bawana. Kitoro hiyo maganda inakua uka na bawana. Inakua na bawana. Kiyosikua hapa inakua hiyo ya kawaida. That is good. Number 1 sasa inasiagiwa. Number 1 hii inatoa maganda. Alafu inarudi na maganda sasa hiyo inakuwa number 1 huko.
Kwa hivyo ile mudhokoi sasa inatolewa na hiyo? Inatolewa na ile. Eh. Okay. This is really good. Hii ni kitu cha kula tabu. Unga nitapata. Eh. Bora niwe na mahindi. Nikiwa sina mahindi nikuje nijue. Wasi. Nuona, nuona. Kwa sawa. Hiyo ndio first meal katika hii boma. Wala mwana kia toni, nengu mwata nini ndelesia wana. Iyo ndiyo dhingira ya wazee. Hii ndiyo dhingira ya wazee. Iyo. Hata hii ni kiti hii. Nikusaidia nini? Nikusaidia kupika nini? Mnataka greens? Umemaliza? Eh?